Karibu tena kipindi chako cha Arocho Skona. Tuko na timu ya Real Warriors kutoka maeneo ya Embakasi. Kwa Ruben, tunataka tuangazie mechi zinazosalia weekend hii. Ligi inatamatika. Liverpool ama Man City? Tuanze upande huu. Liverpool anacheza dhidi ya Aston Villa, mechi ya mwisho. Coach, taraji nini katika mechi hiyo? Wewe unaona nani atafanya mambo? Naona kwa hiyo mechi. Kulingana na ile motisha Liverpool wanayo, watapiga win. Watapiga dhidi ya Aston Villa kabisa. Na uone kama labda Man City pia atapata ushindi upande ule mwingine, ama unaona Man City anaweza kuteleza? Hizi timu mbili, kulingana na ile form wako, ni ngumu teams kuteleza. But pia football inasemekana ga, even if you play good football, scoring ni hard. So timu zote ziko kwa form, lakini bado kuna changamoto. Timu zote zikishinda inamaanisha kwamba Man City ndio mabingwa. Unaonaje kizee upande huu? Mimi naona Man City anachukua ligi. Kwa nini Man City unaona kuchukua ligi? Uone kama labda Norwich inaweza kuwa changanya? Unaona Man City? Man City anajua sahihi sasa kikombe ana fight ni Premier League. So sasa yeye anajituma sana apate win achukue ligi. Na wewe unaonaje? Pamzo, umecheza vizuri sana kule ndani. Mechi kati ya Liverpool anacheza na Aston Villa. Coach wa Aston Villa ni nani? Gerrard alikuwa anachezea Liverpool, si ndio? Uone kama Gerrard anaweza achilia. Well, ndio Aston Villa kweli atakuja kwa minajili ya kumsaidia Liverpool abebe kikombe. Lakini Mwana City atataka kuteleza. Akipata wini yote atakuwa ameshinda ligi. Kwa vile mimi naona hiyo mpira City watashinda. Haya, tusoke nyuma. Kuna wale ambao pia wanashuka kwenye ligi. Kuna Everton na Southampton. Juzi tumeona Southampton amecheza vizuri sana. Mechi ambayo ilitangulia leo. Unaona Everton akishuka ligi? Everton hawezi kushuka ligi. Kwa nini unasema Everton hawezi kushuka ligi? Na sasa hivi ukiangalia kwa table, mambo yao si poa. Unajua sasa kama game ya juzi ya Southampton. Southampton yenyewe walikuwa wanajituma, lakini ukiangalia basi ya Southampton sioni kama watafika Everton hivyo. Hebu tuangalie Serie A, ni kati ya Inter wanacheza na AC Milan. Pamzo, naona unajua sana Inter na AC Milan. Itakuwaje? Nani anachukua ligi Italia? Ligi ya Italia upande wangu naona, na ningependa sana AC Milan achukue mara hii. Kwa vile ni muda kabla ya bebe Serie A. Kwa hivyo nawatakia kila laheri. Najua AC Milan watachukua mara hii. Haya, mechi ya mwisho nataka tuangazie ni UEFA Conference League, mechi kati ya Roma na Feyenoord. Tuangalie mechi hiyo. Unaonaje? Arocho, hiyo Conference League mimi nampa Roma kichwa. Mourinho akifika finali, mmoja wa historia yake. Mourinho mambo yake finali pale abatishi. Nani anapigana na Spurs? Unaona kwa nini unaona kwamba Mourinho atapoteza? Kwa sababu round hii Feyenoord wako on form tena sana mbaya. So unaona atampatia Mourinho kazi. Atapatia Mourinho kazi. Imekuwa ni mahojiano timu ya Real Warriors kutoka kwa Ruben. Wametupatia maoni yao. Na basi kazi ni kwako. Ekeza na uweze kupata mambo itakuwa vipi. Zidi kutizama.